Jambu-jambu. Jambu. Good morning. Good morning. Hey. My people. Sasa. Nilikuacha. After the fast, sasa tuanze ku keep fit. Hey. Yeah. So we are keeping fit. Yes. Tuna endelea vizuri. Tangu staying healthy. Eh. Eh, wacha hii mwaka ni ni ya ku stay healthy. So we go. It's like a school bus. Yeah. Okay, good. Let's go fanye. Itangu aje. If rock jump. Where hiyo ni sport ni ya wanawake. Ni naweza larua maneno. Kuna mmoja alikuwa anafanya ile tofu rock jump. Kuna hebu fanya back kicks. Ati kicks za nyuma. Hizi. Na rusha na nyuma. Eh. Taka toko chudan toko chudan. Yibi. Nilikuwa nimezifanya hata mimi. Okay. We go.